Asante. Kwa majina naitwa Ismail Mvungi, ni diwani wa kata ya Kimara. Na leo tupo hapa, tuna vikao viwili kwa ujumla. Kikao cha kwanza kitakuwa ni kikao cha robo ya nne, na tutaangalia bajeti zetu pamoja na miradi ya maendeleo ambayo tumetekeleza katika halmashauri yetu. Lakini kutakuwa na kikao cha pili ambacho kitakuwa ni uchaguzi wa naibu meya pamoja na uteuzi wa kamati ambazo ni kamati za kudumu kama zilivyo kanuni zetu za halmashauri. Kwa ujumla sisi huwa tunaamua kwenye baraza na tunapiga kura kwa naibu meya kila mwaka. Na safari hii tutakuja kwenye kikao chetu hiki na tutapiga kura kama madiwani kumchagua naibu meya wa halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo. Na tunafanya hivi kila mwaka kwa dhumuni kuu tu, kwanza kutokana na kanuni zetu namna zilivyo, lakini pili ni kwa sababu tunahitaji tupate mtu ambaye atatusaidia na kusimamia maamuzi ya baraza. Kwa hiyo tunapokuwa kama madiwani tukiteua naibu meya, basi anakuwa ni msaidizi wa mstahikimia wetu ili tuweze kusimamia miradi yetu ya maendeleo katika halmashauri yetu. Hicho ndio kikubwa ambacho tunachokifanya. Kwa ufanisi wa kuteua naibu meya kila mwaka ni kuangalia namna gani inaweza akaingia mtu mpya kwa kasi mpya ambaye anaweza kaendesha na akashauri halmashauri na kumshauri mstahikimia namna ya kutekeleza miradi ya maendeleo, na fedha tunazozitenga tuhakikishe kwamba zinakwenda kwenye miradi ya maendeleo kweli. Hicho ndio kikubwa ambacho tutakifanya leo. Ndio. Jadala maoni ya kuhusu masuala ya ndani. Wewe unawashauri vipi wa Tanzania, una lipi la kuongelea kwa sasa? Sisi mimi diwani ninaona namna gani napata tabu na miradi ya maendeleo kwenye makata huko. Tuna mabarabara mabovu, vituo vya afya vipo lakini vichache, tuna uhitaji wa madarasa kweli kweli, tuna uhitaji wa madawati. Yani kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa tufanye. Sasa hivi vitu vyote hatuwezi kufanya bila kuwa na fedha, na namna ya kupata fedha ni uwekezaji. Ni lazima turuhusu uwekezaji ufanyike ili tupate fedha. Tumeshaambiwa na waziri tutakuza pato letu. Sasa hivi tunakusanya takriban trilioni 7. Kwa kumleta mwekezaji wa bandari tunaenda kukusanya trilioni karibu 26. Sasa hizi fedha zote naamini ndo hizo zitarudi kutekeleza miradi ya maendeleo. Kwa mimi nikiwa kama diwani, nikiwa ndani ya chungu, naona namna gani tunapata tabu kwa fedha zikiwa chache. Tuna bajeti za TARURA. TARURA wanaleta fedha, wanakuambia fedha yao waliokuwa nao. Unaiona kabisa hii fedha kwa kata zote 14 ndani ya halmashauri ya Ubungo haiwezi kufanya kazi kwa barabara zote. Inahitajika bajeti zaidi ili iweze kufanya kazi kweli kweli. Sasa mimi ambaye niko ndani ya chungu kama diwani, naona kabisa bajeti yetu ni ndogo. Tunahitaji kuwa na wawekezaji wa aina hii wanaokuja kuwekeza katika bandari. Mimi kiukweli namuunga mkono 100% Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mwekezaji ambaye ataongeza ufanisi wa bandarini, kwa sababu yatatusaidia Watanzania, lakini atakuza pato la Tanzania. Na hii ni kwa sababu tunahitaji tupate fedha zije kwenye kwa wananchi kwenye kutekeleza miradi ya maendeleo. Hicho ndio kikubwa ambacho mimi nakiona. Namuunga mkono 100%. Sio mimi tu, naweza nikasema na madiwani wenzangu wa halmashauri ya manispaa Ubungo. Tunamuunga Mheshimiwa Rais Mama Samia anachokifanya, sisi kwetu ni big up. Tunahitaji hizo fedha ziongezeke na zije kwenye halmashauri zetu ili tutekeleze miradi ya maendeleo na tuwahudumie wananchi wetu vizuri. Hicho ndio kikubwa kilichopo.